Wewe. Kwani hukupata food hata leo? Man, si kupata man. Unajua mimi nakwambia harusi kumbe ni timing. Ndio unajua si harusi zote ati wanaanzanga na zawadi. Unajua mimi nilifikiria harusi ya leo, yeah. Nikafikiria kumbe wanaanza na kukula na zawadi alafu tukule mwisho. Kumbe walianza na kukula. Ah. So mimi nafika time ya zawadi man na sina zawadi. Sasa kitu yenye nilikuwa naona hizi harusi wa change hizi vitu wafanye resolution especially hapo kwa chakula. Eh, kwanza wa introduce avocado hapo kwa hiyo buffet. Unaona ile mahali kwa buffet kuna kuanga na fruit. Mbona waeki avocado? Kwani avocado si fruit? Ndio nashangaa. Ni nini? Hiyo ni kitu wanafaa waongeze hapo. Alafu kitu kingine nilikuwa naona wa introduce takeaway kwa harusi. Ndio kama mtu asikii kukula saa hiyo anabeba. Ndio unaona unaweza kumetoka sema harusi nyingine. Unaweza kumetoka harusi nyingine. Sasa ushakula wewe. Alafu mimi kitu kingine naona hata kwa harusi, hata kama wewe ni anko ya huyo msichana, hata kama wewe ati ulikuwa editor wake, au fire ati niongezee nyama mimi ilikuwa editor. Si wote tumekuja kwa harusi. Equality. Equality. Equality inafaa ikuwe kwa harusi. Ndio nilikuwa nauliza. Umeona? Kama upangi kitu yoyote. Unajua mimi mambo ya wasichana nayo. Acha nikwambie, hata Biblia inasema. Unaona wewe venye uko single na hii uko onda yako. Ukitaka kunona, jiweke vizuri na mwanamke mrembo. Hata Biblia inasema ukikaa peke yako hautabarikiwa. Ah, naweza nikunona. Rahisi sana. Twende tujaribu. Ah, wewe enda, nataka uende ukiwa wa kwanza, alafu mimi nakuja. Acha ni package mistari zangu. Unajua wewe nakuaminia wewe ni mwezi na uko na mistari already. Also mimi niende ni wote wawili ama mmoja. Unajua mimi si ati nachezanga. Mimi nikiamua naweza hata waingiza boss wote wawili. So ni mmoja nakuja na kwa hiyo mwingine. Ah, wewe unataka wa black ama mwenye amevaa white. White. So mimi wa black ni wangu. Wewe enda ukazanage na huyo. Mimi nakuja tu saa hii saa hii. Wa black. Acha nipange mistari zangu. Usinitoke wewe. Sikutoki. Wa black ni wangu. Si unataka kukula kwa harusi yako? Si umenyimwa chakula kwa harusi zote? So time, at least ukule kwa yako. Time for revenge. Time for revenge. Ebu enda. Wa black. Sawa. Nakuja, acha nipange mistari. Usini. Twende. Ladies. Cheki. Ladies. Lazima nikuwe na mistari kali. Ni aji mandamu. Mashirima ni wetu. So nikona kapombe kwa nyumba. Unaonaji twende. Juu venye nimekukunywa. Venye umenikunywa. Ukunyu wako kafu. Yora nikali. Kiasi tutubonge. Ay, sawa nawa nagopa mistari. Ladies. Kiasi tu. Nabongeshe kiasi. Kiasi tu. Come bro. My side of the story. Mnaweza kuwa na 30 bob. Ama 3000. Ani sawa tu. Nifungurwa. Stories za jaba vinibaite mitandao nikote vinibaite kwa machocha vinibaite stories za kishua shua vinibaite
kwenye content vile anatesa, kwenye video tena stories inaweza, ni mcheshi ye anachekesha, ukika vibaya ye atakuteka. Vini baite, chucha za vini baite.